Hatujambo, sisi tukopoa wenye hata tumeketi nje ya nyumba tu tunabarisi. Nani? Ilikuwa ni chata tayari. Siwamjua huyo mzee kwa kesi, alikuwa ameshaanza kuzusha tayari. Nani huyo? Nani huyo? Ndio namwambia mama yake Aisha. Naelewa kabisa. Unajua tatare awe na Maisha kumbe ni baba Aisha hapo kinete. Usijali bwana, alikuwa anasema hivi. Naelewa rafiki yangu kabisa kwamba tarehe imepita, lakini mimi mwenyewe hata umfanya vizuri kunikumbusha. Manake mume wangu aliniambia hela anayo bado kukupa. Kwa hivyo acha nimkumbushe kwa sababu niko naye hapa. Si lazima tukosane. Nakuelewa kabisa. Najua ni biashara yako ndio imekuta mjini. Sawa? Pesa anayo. Aliniambia anayo, baada siku mbili atakuwa anaweza kurejesha. Hata mimi tu nimesahau ungekuwa umekumbusha. Haya, ngoja kwanza nikukumbushe. Mpenzi wangu. Mume wangu. Tuko naangalia. Nimekuambia tena ni vibonzo vya watoto wewe ndiye. Kuna anaenda kwa. Alafu nakwambiaje? Mama Aisha, mtumie pesa Mzee Aisha. Kwanza tumie mimi ni mtumie, sitaki ubaki na namba yangu. Pesa za nini? Zile pesa nimekukopesha juzi. Kwani hivi umesahau, umesahau deni la makesha tayari. Juzi tu. Wewe ulizifanya nini hizo pesa? So wewe ulizifanya nini? Si tuko tunahitaji pesa nyumbani. Hatuna pesa. Ukaniambia nini? Niende nikakopi kwa mama Aisha, si biashara yake kukopesha. Pesa mimi nikachukua nimezitumia kwa nyumba, lakini wewe ulisema utazilipa baada ya siku mbili, au sijui ndio soko mchelewa kukulipa. Sasa vipi? Sasa ngoje. Yaani kwa hiyo wewe ulichukua kwa tumia za nyumbani, si tuko tunahitaji pesa kwa nyumbani. Nena. Sasa hii ameshakuwa mambo yangu mimi, si ndio? Lakini sio nitumie. Nini? Mama Aisha anafanya haraka haraka mtumie. Sasa Ebo, yule anagonga kule naye, ebo angalie. Yule nani yule sasa? Kwa hiyo. Usinilete mchezo wako, wajua nakujua wewe. Saki mzaa. Ni sawa. Nadaiwa pesa sasa tutastoa wapi? Kwani nani alichukua? Mimi ndo, lakini wewe ndo uliniidhinishia kwamba anikopeshe hela, si biashara yake kukopa. Nakwambia mme wangu, tunahitaji kufanya shopping kwa nyumba, nahitaji deraji pia. Na nini? mimi bwana sikuelewi. Kwa hiyo kama nifanyia mzaa basi acha tuma tu. Usiki unifanyia mzaa. Tuma. Mtakasirika, mtumie, umesahau. Kwa hiyo ulikopa wewe? Wewe nilikuwa pesa. Kwani zilifika kwangu kweli? Angoja pesa zilifika kwangu. Wewe si ndio uliniambia nichukue kwake? Nifanyie nazo shopping ya nyumba. Ukaniambia baada ya siku ngapi? Natarajia kulipwa mshahara. Leo hata wiki imeisha. Pesa zimeenda wapi? Lakini pesa zikufika kwangu. Pesa zikufika kwangu kama zilifika kwako bwana. Pesa za matumizi ya nyumbani. Mbona wajifanya huelewi? Wakumbuka juzi tukikopa hela. Si uliniambia wewe nichukue. Wakumbuka ile time mpaka nikakwambia kweli watamani chapati mimi wangu, lakini hakuna hata mafuta kupikia. Wakumbuka? Wakumbuka? Alafu pesa nilitoa wapi? Kufika kwangu. Hakufika kwako vipi? Na ilikuwa ni pesa kutumia nyumbani. Mimi simenunua shopping, wewe si wala kila siku. Shopping ni mtu gani? Mafuta kupika, unga wa chapati, unga wa sima, mchele, mboga. We bwana, hebu tusije tukakosana. 10,000 natoa wapi 10,000 za hizi? Nchumu mwanzo. Toa hela ya watu, nchumu nini? Mbona ngikopa huko niambia nkuchumu? Nchumu. Enda zako.
Sijui tunimaliza vipi.